Thursday, waka na mweli mirogo etatu nemu Nemurogi o wa mwako Kameme Na idwe kameme kanyoka mwige toko harire ilie mwago tosha Jemania na gathuke modo Suka Na Evans di methi Okuorege due to public demand Kwaigo wa mtera bora tawakwe Kwaari wendo neu maga korayu Leu newe ayo wanyina asiana Nekurogi ya mwaka instant Gathuke Mondo na Evans Di Matthew Kirogyo kia mwaka Welcoming 2021 in style Kumadhai datashiauti Suka Kab